Akizungumza katika hafla hiyo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, amesema serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana kikamilifu kuhakikisha rushwa inatokomezwa na kueleza kuwa uadilifu, uwajibikaji na usimamizi bora wa rasilimali za umma ni nguzo muhimu za maendeleo endelevu ya taifa. Mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu letu sote. Vitendo hivi viovu vya rushwa katika taifa letu vimeundiwa sheria mbalimbali pamoja na taasisi za kisheria katika kuhakikisha vinatokomezwa kabisa. Hivyo ni wajibu wetu wananchi sote kushirikiana na taasisi zinazohusika katika kutoa taarifa na kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa, kwani ni adui mkubwa wa haki na jitihada zetu za kuleta maendeleo nchini. Sote tunafahamu kuwa mapambano dhidi ya rushwa si jukumu la serikali pekee, bali ni wajibu wa kila mmoja wetu. Mapema makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, amesema Watanzania wanahitaji maendeleo yanayoendana na kudumishwa kwa amani ili kuimarisha ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Shughuli hizi ambazo tunazifanya katika mikoa mbalimbali zinaakisi malengo na azma ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar unayoiongoza wewe Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo, lakini na kudumisha amani iliyopo. Falsafa hii iliyoasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 na kuungwa mkono na muasisi wa taifa la Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume pale aliposisitiza juu ya wananchi kumiliki njia kuu za uchumi, uimarishaji wa huduma za kijamii, umiliki wa ardhi na ushiriki wa wananchi katika shughuli za kimaendeleo. Mwenge wa Uhuru ni ishara ya mshikamano, amani, upendo na maendeleo ya taifa letu. Tangu ulipoanzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, umeendelea kuhamasisha wananchi kushiriki kamilifu katika maendeleo, kupinga rushwa, kuimarisha umoja wa taifa na kulinda rasilimali zetu. Ushiriki wa wananchi kutoka mikoa yote ya Tanzania bila kujali tofauti za kikabila